Hivi kwa nini Jerry alitaka kukuzunguka? Na ndio maana nilipogundua sikuchelewesha kumfyatulia risasi kwenye ubongo wake. Kwa nini mnaniambia kutafutie kazi sehemu nyingine? Mbona kama una vigezo vyote vya kufanya kazi pale? Alikwambia huyu mtoto ni wako ni nani? Ko precious na wewe umepitia kwenye mfumo huo. Au basi labda nikamwombe mchungaji atukopeshe. Wewe nilishakwambia mambo ya kujipendekeza mbele za wanaume na kuwaomba pesa sitaki. Utaletiwa yule binti na Sinia Jumatatu hadi Jumatano saa 4 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.